Ni nini? Marcus, mbona unanitesea mtoto? Ha? Nakuuliza mbona unanitesea mtoto? Kwa nini? Yaani ulikaa hivi ukaamua hakuna siku raya nataona wazazi wake wamefurahi. Okay, so hiyo inatoka wapi? Mtoto ako na stress hata hajakula sapa. Mbona raya nakuli? Jua vile anaona mama yake ako na stress. Lydia, mimi nilikuwa naenda kulala. Umenipigia simu kwa nini? Nani mimi? Mimi niko na baba yangu. So? So utaniulia mtoto na stress mimi? Okay, sasa mimi nimeua Ryan na stress wapi? Unafikiria Ryan anasikia aje akiona marafiki zake, mama zao wanaenda Mombasa vile shule zimefungwa, lakini mama yake haizienda juana 15,000. Si umesema uko na baba yako? Marcus. Marcus. Hello? Marcus.